Okay. Nataka niwaambie kitu moja. Tumekunywa. Tumekunywa tumejimess. Konyagi ama gitukani? Kijagi. Duda, tumekunywa Gilbis. Tukakunywa black and white. Black and blue. Ama na green rainbow. Nimechanganyikiwa. Yani mimi naivasha zikuji tena. If you want to kill me. Adi tikuji. We're not coming to Naivasha. We are keeping our Subaru at home. We are here at home to stay. Yes, we don't want you. We want to come home. You go. Pigeni, enda shangiria gari zikikimbia. Mustarenzao. Gari zinakimbia munachia. You are mad. You are abnormal. Atukuji Naivasha. Atukuji. In fact, we not coming. Even if you pay us. Tumekaritaya mbaya sana. Ati munasema ati gari zinakimbia. Subaru. Gari mechorwa kama nini at undercraft. We not coming. No. Atukuji.